Hii ni Sunday Live, Rachel Robin. Leo tunaenda kuongelea swala zima la Congo. Juzi nimeona katika vyombo vya habari kwamba wananchi wa Congo wamechoma ofisi za MONUSCO. MONUSCO ni organization ambayo iliundwa kule Congo na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kwenda Congo kulinda amani. Lakini wananchi wa Congo juzi wamezichoma moto zile ofisi na kuvamia na kusema kwamba hawataki wale MONUSCO waendelee kuwepo pale. Kwa mujibu wa wananchi wa Kongo, wanasema kwamba toka MONUSCO wako pale hakuna chochote kinachofanyika. Wanaona mauaji yanazidi kuendelea tu, watu wao wanakufa pasipokuwa na hatia. Kwa hiyo wakawa wanasema hawaoni sababu ya wao kuendelea kuwa pale. MONUSCO ni wakina nani? MONUSCO kama nilivyowaambia ni watuliza amani kutoka Umoja wa Mataifa, mapolisi pamoja na wanajeshi. Wanachukuliwa katika nchi mbalimbali nyingi, alafu ndio wanapelekwa pale kwa ajili ya kulinda amani pale Kongo. Kutokana na machafuko yaliyopo pale Kongo kila siku. MONUSCO walipelekwa pale Kongo kuanzia mwaka 2000. Manake leo ni 2022. Tunaongelea miaka 22. Miaka 22 ambayo wa Kongo wanalalamika, wanasema kwamba hawajafanya kitu chochote. Kwani hakuna amani yoyote iliyotulizwa. Wanajeshi wa UN wanapoenda kulinda amani, manake ni kwamba hawaruhusiwi kushika bunduki kupiga mtu mpaka endapo utatokea ishu ambayo wakubwa zao wakawaambia sasa shikeni bunduki. Kwa maana hiyo wenyewe wanafika pale wanalinda tu amani. Lakini amani wanailindaje? Wanailinda amani pasipo kushika bunduki kumpiga mtu yoyote. Kwa hiyo hicho kitu kinafanya kwamba usiweko na tulizo lote la amani. Wananchi wa pale wanaona kwamba kila siku kwa miaka mingi mambo ni yale yale. Hakuna chochote kinachoendelea cha tofauti kaweka amani pale Kongo. Labda niwarudishe nyuma historia kidogo ya Kongo ili ambao watu hawaelewi labda waelewe mambo haya yameanzaje. Kongo ni nchi ambayo imejaliwa utajiri wa kipekee. Kongo ni nchi ambayo kwa hapa Afrika naweza nikasema kwamba ina utajiri wa aina yake. Na sijui kama kuna nchi nyingine ya hapa Afrika ina utajiri kama ambavyo Kongo inao. Kwa maana hiyo miaka tunarudi sasa miaka ya 1400 huko na 80 na Waportuguese wazungu hao walienda pale Kongo. Wakashangaa sana kuona jinsi gani ardhi ya Kongo ilivyo na utajiri mkubwa sana. Kile kitu kiliwashangaza sana. Lakini pia Waportuguese walishangaa kukuta watu wa pale Kongo ni watu ambao wana nguvu, alafu ni watu ambao miili yao haishambuliwi na maradhi ovyo ovyo. Kwani walikuta pale kuna mashababi. Kwa hiyo wale Waportuguese kile kitu kiliwashangaza. Kwa hiyo waliona kama wamokota dodo katika mwembe. Wamokota nasemaje, wamokota mwembe sijui dodo au katika nini. Mnajua wenyewe hizo methali. Lakini swala ni kwamba kilichowafanya Waportuguese washanganyikiwe ni ile hali ya utajiri ambayo ardhi ya Kongo inayo, lakini pia na jinsi ilivyokuwa na watu wenye nguvu na ambao miili yao haishambuliwi na maradhi ovyo. Tayari hapo wamepata vitu viwili kwa wakati mmoja. Watu wenye nguvu, miili yao haishambuliwi na maradhi ovyo. Maana yake ni kwamba wamewapata watumwa wa kuwatumikisha vizuri ambao watawatumikisha, watawafanyia maendeleo haraka kutokana na nguvu walizonazo na kutokana na uimara wa miili yao ilivyo. Lakini pia hapo hapo kingine walichokipata kikubwa zaidi ni ule utajiri wa Kongo. Hiyo ilikuwa ni miaka 1480 na hao ni Waportuguese. Walipoingia pale katika ardhi ya Kongo, kwanza kabisa wakaona kwamba ili hawa wa Kongo tuweze kuchukua hizi mali asili zao vizuri, ni lazima tuhakikishe kwamba kuna machafuko, tunawagombanisha. Hiyo ndio historia inavyosema. Kwa hiyo miaka hiyo 1400 huko 80 na Waportuguese wale wakahakikisha kwamba wanawagombanisha wa Kongo kwa wa Kongo. Wakaanza kugombana sasa wenyewe kwa wenyewe. Wakiwa wanagombana huku wenyewe wakiwa wanachukua mali asili zao. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo. Kwa hiyo wale wa Kongo walivyokuwa wanagombana na wale wa Portuguese na wenyewe wanaendelea kuwakandamiza, wa Kongo walikuwa wanataka kukimbia, walikuwa wanachukuliwa wanaenda kufanywa watumwa, wanapelekwa katika mataifa ya Ulaya na Marekani wanaenda kufanywa watumwa.
alafu huku wenyewe wanaendelea kuwaibia zile dhahabu zao. Kongo ni nchi ambayo chini kuna madini ya kila aina unayoyajua wewe na zaidi na usiyoyajua, yako pale chini ya Kongo. Kwa hiyo ndio maana wa Portuguese wale wakawa wamechanganyikiwa kuona ule utajiri ulioko. Kuanzia kipindi hicho cha miaka 1400 na Wakongolese wakawa wanakufa, wanauliwa, wanawake wanabakwa, watoto wanabakwa, watu wanakufa. Yani walikuwa ni wanaijua shida tu kwa miaka yote hiyo, kutokana tu na utajiri wa ambao Waportugizi wamewakuta nao. Kwa hiyo maisha yaliendelea hivyo na ukatili uliendelea kufanyika hivyo mpaka baadaye zaidi walipoingia sasa Wabelgiji. Kwa Wabelgiji walipoingia wakaona, jamani, kumbe Kongo ndo kuna mambo kama haya, wakakuta utajiri ni mwingi. Kwa hiyo nikiuzungumzia utajiri wa Kongo na uzungumzie utajiri wa Kongo kuanzia miaka 1400 mpaka leo hii, watu wanauana kwa sababu ya utajiri ambao mpaka leo hii bado upo na ambao haujaisha chini ya ardhi. Na mpaka leo hii kuna sehemu ambazo hazijaguswa hapo Kongo. Yaani bado hazijachimbwa dhahabu, kuna sehemu hazijachimbwa mafuta, kuna sehemu hazijachimbwa madini ya uranium. Yaani hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Wabelgiji na wenyewe walivyoingia sasa, walivyokuta yale mambo jinsi gani utajiri ulivyo. Kipindi hicho cha zamani kulikuwa tayari wameshaanza zile teknolojia za kutengeneza baskeli, magari, kwao kunahitajika matairi. Matairi ya baskeli yote yanatengenezwa na mipira. Nadhani mnafahamu hii mipira inayotengenezwa matairi ya baskeli, matairi ya magari, matairi ya ndege, yote inahitajika mipira. Ile mipira na yenyewe inapatikana katika nchi ya Kongo. Kwenye ardhi za Kongo inachimbwa kule. Kwa hiyo katika hicho kipindi cha hizi teknolojia zinaanza za magari na mabaskeli, Kongo watu walikufa zaidi na zaidi na zaidi. Watu wanaume wa Kongo walienda kutumikishwa katika kuchimba ile mipira zaidi. Wanawake wao walibakwa, waliuliwa, watoto walikufa. Fujo zilikuwa haziishi Kongo. Hiyo yote ikiwa ni kuchukua nini? Kuchukua mipira ile kwa ajili ya kwenda kutengenezea hivyo vitu kwa ili Ulaya paendelee. Kwa hiyo maisha yakaendelea vile, alafu sasa kilichokuwa kinafanyika ni kwamba wale machifu wale wa Kongo ambao ndio walikuwa wanaongoza makabila yao walikuwa wanauawa sana, kwa sababu wengi walikuwa wanajiorganize kwamba ili wapigane na wazungu wale wawatoe, lakini wengi walikuwa wanauawa sana. Lakini pia ukiacha hivyo, Kongo pale watu wengine walikuwa, yani mfumo uliowekwa na wakoloni sasa ukawa ni kwamba Wakongo wakawa hawaruhusiwi kupata elimu nzuri. Kwa hiyo wenyewe wanapewa ile elimu tu ya kuweza kuwafanyia kazi wakoloni kama kusoma na kuandika. Lakini elimu yenyewe ili hawapewi. Alafu walikuwa wanakatazwa kuwa na mikusanyiko, yani vikundi vile ambavyo wanahisi kwamba wakiwa na vikundi ya watu wataweka vikundi vya kutupindua sisi wazungu. Kwa hiyo ndio wakawa na wakasaza. Nia hasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba siku hao watu wakija kutaka uhuru wao, basi tuwaache katika nchi ambayo watashindwa kuiendesha, ili turudi tena tuendelee kufanya kazi yetu ya kuchukua mali asili zao. Ndio kwa kipindi hicho dunia yao ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Kongo ikawa inaendelea machafuko, watu wake wanaendelea kufa, ardhi yake inaendelea kuchukuliwa utajiri wake. Baadaye miaka ya 60 Kongo ikapata uhuru wake. Ilipopata uhuru wake, nchi kweli ikawa inashindwa kujiendesha, kwa sababu watu hawajasoma. Kwa hiyo walipoachiwa nchi wakawa wanashindwa kujiendesha. Kwa hiyo bado ile nchi ikawa inaendeshwa bado na akili za wazungu. Lakini kukaa kumetokea wachache ambao waliweza kusimama, ambao ndio wakina wale Patrick Lumumba. Lakini pia kila alionekana akasimama akaweza kuwa challenge wazungu aliuliwa. Patrick Lumumba alikuwa mmoja wapo, akauliwa. Na Patrick Lumumba alikuwa anataka kuwaita wa Soviet, yani Warusi, ili wakaingilie pale Kongo wawasaidie. Kwa sababu ukumbuke kwamba ambao walikuwa wanachukua utajiri wa Kongo kuanzia miaka 1400 huko ni wale wa magharibi. Kwa hiyo wale magharibi wakahakikisha kwamba Mrusi hatii mguu pale Kongo. Kwa hiyo akamwahi yule Patrick Lumumba akauliwaga. Historia ndio ikaenda hivyo. Baadaye akaanza kushika madaraka sasa wakina wale Mobutu, wakina sijui nani. Kwa hiyo ili ushike madaraka ukikaa
ili utulie katika madaraka ni lazima uwe chini, yani wao lazima uwe na urafiki na wao. Kwa hiyo ndivyo ikawa hivyo. Ndio maana Kongo kila siku machafuko yaishi na kila siku viongozi wake wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanasalitiana, alafu watu wengine wanaendelea wanachukua utajiri wa pale. Hivyo ndio ambavyo wanaishi Kongo maisha yao mpaka leo hii. Wananchi sasa hivi wamechoka kutokana na kwamba sasa hivi tayari wananchi wengi wana elimu. Zamani walikuwa wanajijua wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hawapendani labda wenyewe kwa wenyewe. Walikuwa wanajua wanapigana vita za makabila na nini. Lakini sasa hivi kutokana na utandawazi, mitandao ya kijamii, kuelimika, washaelimika wengi, wameshajua kabisa kwamba hapa hatupigani wenyewe kwa wenyewe ila tuna adui mwingine. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kutoka mabarabarani na kuanza kupigana na adui ambao sasa wanaona kwamba huyo ndio adui wao mkuu. Na ndio maana juzi habari hizo zikaa zinaenea kwamba wamechoma ofisi, sijui kwa sababu kwa mujibu wao wanakuambia kwamba wenyewe sasa hivi hawataki kuwa kusimamiwa, kuambiwa kwamba wanatulizwa amani na Umoja wa Mataifa. Wanakuambia ni heri wakajisimamia wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio Kongo. Kongo ninayoiongelea hapa, labda mimi kuna sehemu hapa nimeandika. Kongo ambayo ninaiongelea hapa sasa ni Kongo ambayo ina utajiri, kama nilivyowaambia, ina utajiri wa aina yake. Kongo ninayoiongelea hapa ni Kongo ambayo ina mto wa pili nafikiri kwa ukubwa duniani. Ni Kongo ambayo ndani yake kuna utajiri wa dhahabu, kuna utajiri wa almasi, kuna utajiri wa mafuta, kuna utajiri wa shaba, kuna utajiri wa kila aina wa madini ya uranium. Madini ya uranium ndo madini yanayotengenezewa nuclear, mabomu ya nuclear. Lile bomu la nuclear la Marekani lililorushwa kule Japani mwaka 45 likaua watu Hiroshima na Nagasaki kule Japani, lilitengenezwa na madini ya Kongo yaliyotoka Kongo Mashariki. Kwa hiyo hapo mtaona jinsi gani ambavyo Kongo ni ya muhimu katika nchi za magharibi. Kwa sababu wakihitaji nuclear, madini mengi ya nuclear yanapatikana Kongo. Wakihitaji sijui mipira kwa ajili ya matairi ya magari na kila kitu, madini yanapatikana Kongo. Wakihitaji dhahabu, nyingi ziko Kongo. Utajiri wa Kongo una uwezo wa kumlisha kila Mwafrika akala na kushiba. Utajiri wa Kongo peke yake. Na maanisha nini? Na maanisha kwamba nchi zote za Afrika zina utajiri wake. Lakini tukisema utajiri wetu wa nchi za Afrika nyingine zote tusiguse. Tusiguse dhahabu zetu, tusiguse sijui almasi, tusiguse tanzanite, zote tuziache. Tukisema tu tuwategemea wa Kongo peke yao kwa utajiri wao, basi ile ardhi ya Kongo chini ina utajiri wa kutulisha sisi wa Afrika wote na tukaishi vizuri kabisa kwa kuitegemea ardhi ya Kongo tu. Huo ndio utajiri ulioko Kongo. Huo ndio wingi wa utajiri ambao Kongo anao. Kwa hiyo ndio maana Kongo machafuko kuisha ni kazi. Lakini je, mpaka sasa hivi tunavyoangalia kwa mujibu wa mwenendo tunaoona huko Kongo na jinsi watu walivyoamka, machafuko yataisha? Machafuko kuisha Kongo, labda itokee ule utajiri wao asili umeisha. Au itokee wananchi waweze kusimama wenyewe kidete sasa, na waweze kusimama pia kuhakikisha wanapata viongozi ambao watakuwa ni viongozi wenye maslahi na wananchi wake. Hapo ndio vurugu zile zinaweza zikaisha. Lakini ni kazi sana kutokana na kwamba watu wenye nguvu watakuwa wanaenda bado kutia fitina pale. Kwa hiyo hali ya Kongo inasikitisha kwa sababu uzuri wa nchi nyingi za Ulaya, maendeleo ya nchi nyingi za Ulaya yanafanyika kutokana na dhahabu na madini mengi yaliyochukuliwa Kongo. Nchi ya Kongo na wananchi wa Ulaya wana mahusiano ya karibu pasipo wenyewe wananchi wa Ulaya kujijua. Kila wanachoenjoy sasa hivi wananchi wa Ulaya, asilimia nyingi imetoka Kongo. Magari wanaoendesha, asilimia nyingi matairi yanatoka Kongo. Dhahabu wanazovaa, almasi, asilimia nyingi zimetoka Kongo. Kwa hiyo wanaenjoy na vitu vya gharama ambavyo vimetoka Kongo pasipo kujua kwamba
vile vitu vinasababisha watu wa Kongo wanamwaga damu kutoka miaka 1400. Kwa hiyo, hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea Kongo. Na hivyo ndivyo wa Kongo ambavyo wanapata tabu na kunyanyasika katika nchi yao na utajiri wao ambao wameukalia juu yake, ndivyo ambavyo unawafanya wanaendelea kupata tabu mpaka leo hii. Hii ni kutokana na historia, si kutokana na mimi ninavyosema. Ni kutokana na historia yenyewe inavyosema juu ya wananchi wa Kongo, matatizo ambayo wamekumbana nayo toka miaka ya 1400. Toka ardhi yao ilipogundulika ina utajiri mwingi sana. Kwa hiyo kwa wale wenye comments labda za kuongezea na wakaribisha.